Sasa unaweza ukaelewa kwamba swaga za ish zinatokea wapi? Ishara tumeelewa saizi swaga za kutoka. Mama Ishara, Bwana Yesu asifiwe. Amina pastor. Chief, unaweza kusaidia kuniinulia ile mic pale inuke kidogo hivi ili mama mtu. Haya, mama Ishara hayo. Hallelujah. Yes. Huyu ni mama na mtoto? Hapa ni mama na mwana. Karibu sana mama Ishara. Yes. Na jitambulishe kwa majina, unaitwa nani na hii ngoma ambayo ulikuwa unapiga nayo hapa step inaitwaje tafadhali? Karibu sana. Yes, naitwa Deborah Kihanga. Na wimbo ambao nimetoka kuimba tunalindwa na Yesu. Bwana uslide mshikaji wangu. Ni namishie ile mic ya Deborah hiyo. Bestie. Bwana kama hujakaa ku slide. Jitambulishe tafadhali. Usiku na mchana yuko na mimi Bwana. Wasiwasi ni wa nini wangu? Naitwa Deborah Kihanga. Kama unavyosikia ule wimbo ndio wa kwangu mimi. Tunalindwa na Yesu. Wachawi kitu gani? Adui kitu gani? Tunalindwa na Yesu. Hatari sana. Kumbe Ishara. Yaani mwanangu hatari. Anako copy swaga jamani, wa Tanzania mmeona. Kwa hiyo mkimuona Ishara ana swaga, anajiamini, ana confidence. Kumbe bi mkubwa ndio balaza. Role model wa Ishara. Karibu sana mtumishi wa Mungu. Tulikuwa tunazungumza na mwanao. Yes. Tumebarikiwa sana vile ana confidence, lakini vile ana sauti nzuri, anajua kuimba. Tukawa tunamuuliza umekuja na nani? Baba yuko au mama? Kisa mama yuko hapa, tukatamani tuzungumze na wewe. Yes. Wewe ni mwimbaji wa injili. Yeah. Wa muda mrefu. Ulimlazimisha Ishara kuimba au ilikuwaje naye akaanza kuimba? Hapana, sijamlazimisha, mwenyewe aongee vipi dogo. Akifanya kila kitu anaimba. Akipika, akifua. Kwa hiyo mimi nakuwa na kiu na tamani. Oh, wewe ni wangapi kwenu? Wa kwanza. Ah, wewe wa kwanza. Okay, so unaona? Kwa hiyo inaonekana kama mtu. Kumbe chief, kuna kitu cha kujifunza hapa. Wale waimbaji ambao Mungu amewapa neema ya kuimba. Kuna watu wanasema mimi huwezi kunikuta nyumbani najishusha na uimbaji. Mimi ni uimbaji ni studio. Kumbe kuna vitu vinabebwa. Kuna watu wanaosha vyombo wanaimba, wanapika wanaimba. Kwa hiyo ukimwona mama anaimba na wewe unakuwa unatamani. Wow, so ikawaje mara ya kwanza ulipotaka kwenda studio ulimwambia mama nataka kuimba au alikusikia unaimba naye akaona ngoja tukupeleke studio? Mimi kwanza nilikuwa napenda kuimba, naimba, kuna kuniambia mama, mimi najua kuimba, nipeleke studio. Mama akaniambia subiri kwanza tufanye mazoezi siku chache. Nikatunga mwenyewe nyimbo, nilivyotunga, baadaye mama akaniambia wewe unaweza. Tukaenda studio, nikaimba. Wow, that's very good. Yes. Now, sasa hivi una nyimbo ngapi Ishara? Kwa sasa hivi YouTube una nyimbo moja. Okay, lakini ulizonazo hata nje ya YouTube ziko zingine? Audio. Zipo mbili. Okay. Kwa unashindwa kurekodi kwa sababu sina mzamini. Unakuta mambo mengine nashindwa kuyafanya kwa zimebaki hivyo hivyo audio. Wow. Sasa leo uko na mama yako hapa studio, na kwa ajili hiyo Debora, mimi nakupa wewe nafasi ya kumuombea Watanzania wamsupport. Kuna watu wengi wanaweza connection, wanaweza kumpeleka Ishara studio akafanya audio na video kali. Yes. Unataka kuambia nini? Nafasi ni yako Debora. Jamani, mimi kama mama Ishara nimezaa mtoto ambaye ni mwimbaji, ni zaidi yangu. Anajua kuimba, lakini uimbaji ni gharama sana. Kwa hiyo nilitaka Watanzania wenzangu wajitokeze. Hela studio sina, audio ya Sogelea mic Deborah. Yes. Kama mimi mwimbaji wa nyimbo za injili, muziki ni gharama sana. Lakini na mtoto ambaye ana kipaji zaidi yangu mimi, lakini namna kumuendeleza nashindwa. Unakuta wimbo ukitaka kurekodi wimbo ambao uko kiwango kia juu, studio ni gharama. Yes. Video ni gharama. Kwa hiyo naomba Watanzania wenzangu, naomba support kutoka kwenu, michango, studio, video ni gharama sana. Yaani right angejitokeza mtu anasema kwamba mimi huyo mtoto namchukua na msupport video TV. Yaani huyo mtoto ana huduma kubwa, atafika mbali, ana huduma kubwa zaidi yangu mimi. Amen. Na ningekupa nafasi muweze kushare na namba ya simu ambayo mtu akitaka kuwasupport anawawasiliana na nyinyi kwa namba gani tafadhali?
paja namba dogo. Kwa namba ambayo naweza kunisupporti Airtel 0782 85 0 83 7. Rudia tena vizuri. Unahitaji anitaje vizuri kwa kueleweka. 0782 85 0 83 7. Wow. Kwa hiyo jamani, hiyo namba ambayo Ishara ameitaja, tafadhali unaweza kuwasiliana nao kwa ajili ya kusapoti huduma kubwa ambayo Mungu ameweka kwa binti huyu. Can you imagine, ni mwanafunzi tu lakini anatenga muda, anaweza kumwambia Bwana. Tunalia kila siku juu ya watoto wetu walioko mashuleni, wanavyokuwa na tabia za ajabu.